Alitukosea, alikatalia pesa yetu ya political parties fund, na tukaamua kuachana na mambo ya Raila. Tukasema unaweza chagua rafiki, uweze ukachukua jirani, na tukaamua kufanya kazi na William Samoe Ruto. Na uchukue Raila, wake up. Uchukue William Ruto, wake up. Baada ya dakika 10, nani atakuwa nalala usingizi? Nani atakuwa nalala usingizi? Mnataka president wa kulala usingizi ama kuchapa kazi? Once bitten shy twice. He betrayed us. Alifuta Moses Wetangula kazi. Mimi vile vile nikafutwa kazi. Huyo ni rafiki kweli? Huyo ni rafiki kweli? Sisi tukiwa hapa tunaombea chifu hasa la kura.